Ganda ya ndizi ni lishe nzuri kwa mtoto. Maganda ya ndizi tunayapata baada ya kuzimenya iwe bichi ama zilizoiva. Katika maeneo ambayo ndizi natumika kutengeneza pombe, mara nyingi unaweza kukuta pia wingi wa maganda ya ndizi. Wengi wakishamenya ndizi wanatupa maganda jarani. Wanafanya hivi huenda ni kwa sababu hawajui faida ya maganda ya ndizi hususan zinazouiva. Wazee wetu walikuwa wanaamini kuwa mtu akiteleza baada ya kuyakanyaga ganda la ndizi anapata kifafa ama ugonjwa wa kushtuka. Hata hivyo, hakuna tafiti zilizodhihirisha hili. Licha ya kuwa katika maganda hayo ambayo jamii kubwa inaamini taka kuna ponyo na maradhi mbalimbali, pia nilishe kwa watoto. Maganda ya ndizi yanasaidia kuzuia kisukari cha kupanda, presha ya kupanda na kushuka, yanasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula tumboni, yanasaidia mwenye tatizo la kutopata choo, minyoo na typhoid, pia yanasaidia wale wenye tatizo la mikono kutetemeka na mwili kushtuka. Namna ya kuandaa. Chukua maganda ya ndizi zilizoiva, yasokote na yaanike. Baada ya kukauka vizuri yasage. Unaweza kusaga yenyewe kama yalivyo ama ukachanganya na lishe nyingi. Unga wake kijiko kimoja cha chai unaweza kuweka katika maji moto ama uji mwepesi katika kikombe cha chai ama katika mboga. Au kilo moja ya maganda ya ndizi yaliyokauka changanya na robo lishe kilo. Kisha saga pamoja unga huo, tengeneza uji kwa ajili ya mtoto, utasaidia kumfanya awe na afya nzuri ya akili. Mimi naitwa Sigfried Kiawike, info update. Najua pia unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi kupitia hapa pa Dr. Mandai TV, kwa sababu sisi tunasema hatuna gado. Kila kitu kwetu sisi ni fursa, ndio maana tunabadilishana hapa na kujuzana vitu kwa kina zaidi. Lengo kubwa ni kujua afya yako inaenda vizuri zaidi.